biwi la simanzi limeikumba familia moja katika mtaa wa Githurai hapa jijini Nairobi baada ya mtoto wao mwenye umri wa miaka 13 kunajisiwa na kisha kuuawa wiki iliyopita. Kinachowakera zaidi mtazamaji hapa ni kuwa mshukiwa ni mtu ambaye wanayemfahamu vema na sasa wametoa shinikizo hususan kwa polisi kumchukulia hatua za haraka. Mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki alitembelea familia hiyo nyumbani kwao na kuweza kutuandalia taarifa ifuatayo. Ni nyuso za huzuni katika boma la Charles Kirubi, babake msichana mwenye umri wa miaka 13 aliyeuawa kinyama baada ya kunyadisiwa na jamaa anayesemekana kutambulika na wenyeji wa mtaa Githurai. Kisa nilimkosa, nilienda kumtafuta, alafu nikaripoti. Sasa asubuhi tulienda masaa ya saa 9 hivyo, tulipata kama amerudi huko kwa ndege, lakini sio ndani hapo karibu tu. Mimi wakati nilifika hapa, kuna mtu aliniambia kuna mtu ananijua, nikasikia ni mtoto yako amepotea. Na saa hiyo hata watoto hata bibi wako na huko Githurai Kibo, mimi sikuweza hata kusimama hapa mimi nilikuja kama nimeenda. Msichana huyo ambaye jina lake tumilibana, licha ya kuwa marehemu aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Mwiki, alitoweka Ijumaa iliyopita akiwa na rafiki ambaye ni mwanawe mshukiwa, kabla ya mwili wake kupatikana ukiwa umetupwa siku moja baadaye. Nisikia vibaya, hata sikuweza hata kufika hapo kabla, kwa sababu kuna wengine tulikuwa nao. Mimi nilikaa nyuma kidogo, nilikakaa kidogo, wakati roho ilimetulia kidogo, ndio niende nikachungulia, nikaona ni yeye, kwa sababu mimi hata nikitoka huko nilijua ile magugu alifaa. Inasemekana jamaa huyo alipata fursa ya kutekeleza unyama huo ambao umebaki kuiacha familia hii changa bila lepe la usingizi. Ijumaa iliyopita ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa mtoto Elizabeth kutoka katika boma hili, asijue ndio ilikuwa safari ya kukumbana na mauti, mauti ambayo sasa familia hii inadai haki. Mimi nataka haki itendeke, kwa sababu sikii vizuri huyo vile tulikuwa tunaongea, sikii vizuri. Tulipozungumza na OCPD wa Kasarani Francis Sang, alithibitisha kuwa mshukiwa amekamatwa na uchunguzi unaendelea kuhusiana na kisa hiki ambacho ni moja tu kati ya visa vingi ambavyo havijaripotiwa. Mazishi ya marehemu yanatazamiwa kufanyika hapo kesho. Francis Mtalaki, KTN Leo.